sa bari ya kwenda Kanani inalinganishwa na ya mbinguni. Safari ya siku kumi pekee walichukua miaka 40, kwa sababu walishindwa kutii maagizo yake Mungu. Nasi hatuna tofauti nao katika safari yetu. Safari ya kwenda Kanani inalinganishwa na ya mbinguni. Safari ya siku kumi pekee walichukua miaka 40, kwa sababu walishindwa kutii maagizo yake Mungu. Nasi hatuna tofauti nao katika safari yetu. Je, ni kweli tutafika mji ule wa Kanani? Bahari kuna mamba, nyangumi na wanyama wa kutisha. Jinsi ulivyowaongoza Israeli wakavuka bahari ya Shamu, nasi Bwana utuongoze. Je, ni kweli tutafika mji ule wa Kanani? Bahari kuna mamba, nyangumi na wanyama wa kutisha. Jinsi ulivyowaongoza Israeli wakavuka bahari ya Shamu, nasi Bwana utuongoze. Japo walifika bahari ya Shamu, kando kando milima mikubwa, nyuma yao majeshi ya Farao ikiwafuata kwa upesi sana. Walimlilia ya Musa, mbona watuleta tufe hapa? Musa akanena, tulieni mkaone muujiza, Mungu ni wa ajabu. Walifika bahari ya Shamu, kando kando milima mikubwa, nyuma yao majeshi ya Farao ikiwafuata kwa upesi sana. Walimlilia ya Musa, mbona watuleta tufe hapa? Musa akanena, tulieni mkaone muujiza, Mungu ni wa ajabu. Kweli tutafika mji ule wa Kanani? Bahari kuna mamba, nyangumi na wanyama wa kutisha. Jinsi ulivyowaongoza Israeli wakavuka bahari ya Shamu, nasi Bwana utuongoze. Je, ni kweli tutafika mji ule wa Kanani? Bahari kuna mamba, nyangumi na wanyama wa kutisha. Jinsi ulivyowaongoza Israeli wakavuka bahari ya Shamu, nasi Bwana utuongoze. Je, ni kweli tutafika mji ule wa Kanani? Bahari kuna mamba, nyangumi na wanyama wa kutisha. Jinsi ulivyowaongoza Israeli wakavuka bahari ya Shamu, nasi Bwana utuongoze. Je, ni kweli tutafika mji ule wa Kanani? Bahari kuna mamba, nyangumi na wanyama wa kutisha. Jinsi ulivyowaongoza Israeli wakavuka bahari ya Shamu, nasi Bwana utuongoze.